Wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Vihiga wameibua wasiwasi wao kuhusu ongezeko la magonjwa yanayohusiana na afya ya akili miongoni mwao. Kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango maalum unaolenga kutoa huduma za afya ya akili kwa madaktari na wauguzi ambao wanadai kusahaulika. Wengi wao wanadai kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Uzinduzi huo ulofanyika katika eneo la Gambogi, eneo bunge la Hamisi, ambapo ambao wadau walikutana walihamasisha wahudumu wa afya kuhusu masala ya afya ya akili. Takwimu za hivi punde zinaonyesha kwamba wagonjwa walio na shida za akili kwa miaka mitano iliyopita ni zaidi ya 10,000, huku kaunti ndogo ya Vihiga ikiongoza na wagonjwa 8,839. Sana. Unajua, kwa upande mmoja mimi ni afisa wa matibabu, lakini kwa upande mwingine mimi ni mzazi. Upande mwingine mimi pia ni mgonjwa. Ninaweza kuwa niko na kansa. Ni nani ninaongea na yeye? We assume daktari wanajua kila kitu. We assume daktari wana madawa. We assume daktari ni wasomi. But they are human beings, they go through issues. I am a mental health expert. Lakini mimi naendanga kufanyiwa debriefing because I handle people with chronic illnesses. Kwa hivyo tunataka kwanza tuweze kushughulikia hawa wahudumu wa afya. Kisha tushughulikia hawa wahudumu wa afya wataweza kupeana hiyo huduma kwa jamii. Manake sasa watakuwa wamepewa ile elimu, wameweza kupewa, kama ni matibabu wameweza kupata matibabu. Kwa hivyo watakuwa na furaha sana kuweza kupeana huduma kwa wale ambao wanakuja katika hiyo hospitali.